Story yangu na Rose Muhando ilianza tarehe moja mwezi wa 11. Nilipokea simu kutoka Bungoma kwa mchungaji wangu Pastor Alex Luamba. Akaniambia kwamba Ali, nataka kufanya mkutano wa nje. Na nahitaji nani? Nahitaji mwimbaji. Na nikatuma waimbaji kwanza ambao nilikuwa nao, waimbaji wa Kenya, nikatuma namba za waimbaji ambao wanaweza fanya mkutano wa nje. Akaniambia kwamba nipe pia namba za waimbaji wa nje. Nikaangalia ni nani ambaye anaweza pata namba yake, nikapata namba ya Rose Muhando. Mwenye alichukua uamuzi wa kuchagua ni nani ambaye ataenda kwenye mkutano ni mchungaji, sio mimi. Mimi nilipeana namba tu, lakini mwenye alikuwa na uamuzi alikuwa nani? Alikuwa mchungaji. Mchungaji baadaye nikatafuta namba ya Rose Muhando, nikaongea naye kwa simu, nikamuuliza, kuna mchungaji anakuhitaji. Kuna mchungaji anakuhitaji wapi? Bungoma. Ningependa nipeane namba yako ili ufanye nini? Muwasiliane, muelewane. Nilichukua namba nikatuma, na nikatuma pia na namba zingine za wasanii waimbaji wa gospel wa Kenya. Baada ya kuchukua kupeana namba, pastor alimchagua Rose Muhando. Wakaanza kuongea. Wakafika paka maelewano, akamwambia mkutano utakuwa siku gani. Rose Muhando akakubali ya kwamba atakuja kwenye huo mkutano. Tarehe 6 mwezi wa 11, Rose Muhando alitumiwa deposit ya 50,000. Deposit ya 50,000. Baada ya Rose Muhando kutumiwa deposit ya 50,000, Rose Muhando alituma picha kuconfirm ya kwamba maandalizi yaanze. Mimi pia nikatuma picha yangu, na ziko pale kwa mitandao. Nikatuma pia picha yangu, maandalizi ya posta na mkutano yakaanza. Mkutano wa Bungoma ulikuwa ni mkutano wa nje pale Poster Ground. Mkutano ulianza kutengenezwa kulingana na hadhi na heshima ya Rose Muhando. Kulingana na standard na hadhi ya Rose Muhando. Pastor akaanza kufanya matangazo. Pastor akaanza kufanya matangazo kwa media. Pastor akaanza kutangaza, akatoa poster. Matangazo yakaanza. Poster nikatumiwa, ikawa imekonfirmiwa ya kwamba poster iko na iko sawa. Unanisikia? So Rose Muhando nikampigia simu baada ya posta kutoka. Nikapigia Rose Muhando simu, nikamwambia mliongea na pastor? Akaniambia yes, tuliongea na pastor, hata ameshatuma deposit. Nikasema ni sawa. Baadaye nilichukua posta ili kuweka kwa mtandao, ili watu waanze kujua kwamba kuna mkutano, pia mimi nisaidie mchungaji kufanya marketing ya huo mkutano, kwa sababu pia mimi nilikuwa mmoja wao wale waimbaji ambao walikuwa waende. Baadaye kama siku 3, 4, 5 hivi nilianza kuona posta zingine. Posta nikatumiwa kwanza posta kwa WhatsApp, posta ya mkutano wa Soi ambao umepangwa siku sawia na siku zetu. Baadaye nikapata mkutano posta ya Mariakani ambao umepangwa siku sawia na posta na mkutano wetu. Nikampigia Rose, nikamuuliza ya kwamba nimeona posta zingine zinatangazwa, nimetumiwa posta, nini ambacho kinaendelea? Akaniambia kwamba Ali, usiwe na shaka, hao wameomba tu posta yangu ili wafanye matangazo. Nikasema ni sawa, lakini kwa sababu nilijua
Nilijua wale wachungaji ambao walikuwa nafanya wale walikuwa na zile poster, wale wachungaji pia mimi nimeshaenda kanisani kwao. Nikaanza kupigia kila mchungaji mwenye niliona poster. Nikampigia ule mchungaji wa mkutano wa Soi. Nikamuuliza, "Pastor, nimeona poster ambayo inafanana na poster zetu, poster yangu kwa sababu tarehe ni sawia na tarehe yetu." Akaniambia kwamba hata mimi nimeona hiyo poster nikashangaa. Akaniambia nilikuwa engaged na Rose Muhando tarehe 3 mwezi wa 10. Wakatumia Rose Muhando deposit tarehe 3 mwezi wa 10 before sisi hata kujiengage na Rose Muhando, kabla yetu. So inamaanisha namuongelesha Rose Muhando ya kwamba kwa huu mkutano wetu tayari Rose Muhando alikuwa na ule mkutano na hata sijui. Alikuwa tayari ameshabukiwa na hata sijaona. Wakati niliweka hiyo poster kwenye mtandao ndo niliona. So nikapigia tena mchungaji wa Marekani. Akaniambia hata picha yenu pia mimi nimeiona. Nikarudi kwa Rose Muhando. Rose Muhando akaniambia, "Ali, usiwe na shaka, mkutano unakuja." Siku ilipowadia nikatoka nikateremka nikaenda Bungoma kwa sababu mkutano ulikuwa umeanza. Nikaanza mkutano, siku ya kwanza ilikuwa nzuri. Siku ya pili mashabiki wa Rose Muhando wakaanza kuzua vurugu. Kwa sababu Rose Muhando sio jina ndogo. Na nisikia, Rose Muhando ni jina kubwa. Rose Muhando ni mama ambaye ameheshimika hapa Kenya. Ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe nimempa heshima zangu. Na kwa kweli mimi sijawahi kutana na Rose Muhando. Hatujawahi kuwa na mazoea na yeye. Na mimi si mtu wa kiki. Sikuangi mtu wa kiki mimi. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu. So baadaye nikampigia Rose Muhando, nikamwambia mkutano umeshaanza. Akasema bado nakuja, usiwe na wasiwasi. Tarehe 25 mkutano ikawa imechacha sana. Bado mashabiki wanasema mnatumia picha ya Rose Muhando ili kujiletea umaarufu. Mnatumia picha ya Rose Muhando ili kutukusanya sisi. Wacheni kujiletea umaarufu kwa picha ya Rose Muhando. Tarehe 26 siku ya mwisho, mimi ndio nilikuwa nimeshika microphone. Kwa sababu kando na kuwa mwimbaji nilikuwa pale kama MC. Baada ya kukaribisha waimbaji wengine wote wale ambao walikuwa pale chini, niliita nani, ilibidi sasa walikuwa nangojea Rose aonekane kwenye mkutano. Baadaye hawakuwa naona Rose, watu wakaanza kuvua, wale mashabiki zako wakaanza kurusha chupa kwenye stage. Ikabidi nikakosa, kwa sababu pressure ilikuwa imeshapanda wale mashabiki zake. Ikabidi nianze kuongea kile ambacho niliongea. Kile ambacho niliongea, hakuna kitu ambacho niliongeza wala kupunguza. Hata kama ni wewe, ungelifanya nini? Tayari mchungaji anakulaumu ya kwamba umeshirikiana na Rose Muhando kumtapeli hela. Ningefanya nini? Ningelifanya nini? Jana nilimuona akiwa kwenye press. Aliongea yake, lakini kila ambacho naweza sema, Rose Muhando na Mungu na mimi, sisi ndio tunajua kila ambacho tunaongea. Anasema kwamba mimi nilimtishia. Hicho ndio kitu ambacho alisema kwamba Ali alimtishia. Mkutano wa Soi walimtishia. Mkutano ambao ulikuwa Soi, ule pastor alimtishia. Alienda mkutano wa wapi? Mariakani. Rose Muhando anajiengage kwa mkutano wetu, tayari alikuwa na mkutano mwingine, ameshabukiwa mkutano mwingine. Mimi na Rose Muhando, ni nani anasema uongo? Mimi na Rose, nani anaongea uongo? So sijakuja hapa kujitetea, sijakuja hapa kujipiga kifua, lakini kile ambacho ningeweza kuambia Rose, msamaha ambao ulisema umenisamehe,
ninashukuru. Lakini sio mimi nilikuwa faa niombe msamaha. Ulikuwa faa uombe msamaha mafansu wako wa Bungoma. Wachungaji wa Bungoma. Kwa sababu wao ndio wenye uliwakosea. Ilikuwa yafaa uombe msamaha mashabiki zako wa Soi. Mkutano